Sarà meno il giorno. Certo. Ah, mi brumina si chiama. E su cui sei becca. Si sai mi ha schiangia, sai mi sa sababa. Sarò la campagna. Lo tu gana schietto tu pure bana. Sto fai na cambi, me na mandata. So si me ha subito ma fatta. Ora fai a devo subito, ma tata mi ha subito. Mandata. Mandata sa, sto subito. Fai una mandata. Nini boy? Hai. Tumongeaje? Situmesema tu mchele. Mchele saa ngapi? Mimi nenda job. Siwezi kula mchele. Lakini siwezi kula ugali saa hii. Ah, unga ndio iko boy. Na si pia mchele iko. Awe acha. Boy kama tukuli ugali mimi nachukua mafuta yangu hata. Ah, sichukue. Toa tambi zako, toa. Toa na ukaushe. Na ukaushe mafuta yote. Na kausha. Kwani unanitishia? Boy unamwangaje leo kichwa chako kubwa? Ah, kwani yako ni ndogo, wewe umse. Amwezi niambia. Boy kwanza kuanzia leo by the way usiwe unatumia Colgate yangu. Dawa yangu ameno uache. Si mattress ni yangu. Si mattress ni yangu. Usilale kwa mattress. Nipo. Unalala kwa simi. Nipo. Boy kuanzia leo usiku unatumia tishu na mimi kwa nyumba. Rona zile posto ya nika pale kwa gate. Mimi ninirarua nikaenda nazo kwa choo. Boy. Niko personal. Niko maana hata nilipata demu yangu toothbrush yako. Achore nayo baby hair. Walai. Ni personal. Sawa. Hata mimi nilichukua ile suruali yako ya white ikashikia nayo stove. Boy, ni personal, ni personal. Pia mimi nilitumia ile sambusa yako ya red imechorwa maua kupanguza hizi mahebo yebo. Yaani suruali yangu. Ah, unaujinga, unaenda na tambi zangu. Mafuta yangu wewe. Ah, inaenda nazo.